udona Udo Yesu meja Tineka udona Yesu Uwetenina Tineka udona Udo Yesu meja Udo Yesu meja Awachonina Tineka udona Udo Yesu meja Tineka udona Uwetenina Tineka udona Udo Yesu meja Udo Yesu meja Inua mikono yako juu. We ndugu ni Bogwedho, but in 1 minute. 1 minute, alafu tuendele. Yes, sir. Roy tuende. Roy. Roy V. Mshikie, mshikie. Tingie badimalo kamanya di chiel. Awiji shangwe na vigelege. Tuende. Tuende, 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 tuende. Tuende. Awiji mide. Oh,
Amen. Amen. Asante Yesu Meja. Pamene jopako go. Mailungo ninya Kenya Moar. Amen. Koro, adwana kelu Ken the DJ. Yes. Ken the DJ ni unenoga kako ofinyo otimoga gikmoke TV kacha donge. Kamano. Jari madwani mono kenu muswa. Kaito dhinu wakacho tim kako timuga TV donge. Idi konye kanyogi MC Vincent Bryan. Ema kuro di konye kanyo kagi gichualo gino. Adwa ni mosi gimonde. Wasalamu tu kwanza wakuone. Pigia Ken makofi the DJ! Roy bro nego wagitu. Omera Roy gane thum no kendi ka okwa wer. Go kendi, okwa wer. Roy go, 1, 2, 3, go! Haya, wacha nikaribishe Kena wasalimie kwanza kabla aende kwa machine mumuone. Donge. Akelu Kenu Mosu kaitwa di mbele baba. Karibu. Joka dem. Opakruoth. Opakruoth. Bwana asifiwe. Mko wazima? Haya, wangapi wacha nione mafans wa injili kalo wako wapi? Mafans wa Citizen TV rauka wako wapi? Aya, nyinga Ken the DJ, wotseme, before behind, wotseme, the jewelist himself. Koro, abiro kae mondo wabudh feni maber. Donge, wachwale, adhiye machine, unready, adhi, aya, tuende kazi. Aya, basi, nakaribisha, aya, mutaendelea, are you ready to jump? Aya, sasa wacha Ken atuendeleze kwa hiyo kipindi, tuta enjoy. Are you ready to enjoy? Aya, sawa. Uiko lune Ken Adiel. The DJ. Ni moja kidogo. Tuwena kila moja, tuwena sasa. Tuwena laini moja. Tuwena kila moja basi. Tuwena laini moja. Tuwena. Wadhiya line. Inge kwa line. Hey! No. Laini. Wadi ateka wadino. Tuana. Hey. Tuana. Iba tuana. Utashama Tuwene Newaye Newaye Woye madi wongu Hey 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 Tunataka wanaume wengine wahine Wapivi gale Tuwene wa Watu wasuka kwa pulpit wakuja chini Walori ule pulpit wala Tuende Wayudi kumoko manya tingo luwa feni wa sherekea Wadwa tingo feni
Yeah. Awije sikala gala. Yeah, eh. Kuna shima. Hey. Ah! Awe, hey, hey! Hey! Hapo sasa. Yani Ken the DJ, Tupate wanaume wengine wanaweza beba feni. Wanaume mkuje, wanaume. Hadwani watingu feni. Tunataka tubebe feni. Wadu watingu feni. Tubebe feni. Makuru feni. Shikani feni. Tubebe kidogo. Aya tuendeni. Biuru. Wadiyadhi ya moso nyaminua. Biuru, tinguru feni. Pole. Tinguru, we musaidiane, musiangushe feni. Ya. Mayo, Maiko Delo. Kamano.